Yes, karibu sana Excel Logic Pro. Leo naenda kufundisha jinsi gani ya kutumia upper, kutumia lower pamoja na proper. Upper tunaitumia pale ambapo tunataka tubadilishe maneno yetu yote ambayo tumeandika kwenye ambayo yapo kwenye Excel au information zetu zote ziwe kwa herufi kubwa, ziwe capitalized. Lakini lower tunataka tubadilishe zile details zote ambazo zipo kwenye Excel yetu ziwe kwa herufi ndogo, ziwe small letter. Lakini proper ni kwamba kila neno tunaenda kulifanya liwe capitalized. Tunabadilisha maneno yote au text zote ambazo ziko kwenye Excel ziwe kwenye small letter, lakini kila neno la kwanza linakuwa herufi kubwa, linakuwa capitalized. Twende moja kwa moja tukaangalie namna gani tunaenda kuchange haya maneno tulionayo tuyabadilisha aende kwenye capital letter yote, lakini pia tuyabadilisha aende kwenye small letter, lakini pia tuyabadilisha aende kwenye small letter, lakini neno la kwanza liwe linakuwa capital letter. Tunaanza. Formula yetu ni kama kawaida tu, ni very simple. Unaanza na equal sign then unaandika hapa. Hapa ina maana tunaenda kubadilisha maneno yote au text zote ambazo tunazo ziwe kwenye capital letter. Kwa hiyo ukishaandika hapa unafungua bracket then una click lile neno lako ambalo unataka tulibadilishe. Tuna click hapa hivi. Tukisha click unapiga enter. Ukishapiga enter tayari hapo neno limesha change kutoka kwenye Faustini E kwa herufi ndogo imekuwa capital letter, imekuwa capital letter kama unavyoona hapo. Yes, lakini sasa naenda kwenye lower. Kwenye lower ni kama kawaida, nasema sawa sana lower then nafungua bracket na kuja na click hapo hivi. Kisha click na piga enter kwa sababu hili neno lilikuwa kwenye small letter, kwa hiyo inabaki vile vile small letter. Tunaenda kwenye proper. Ni sawa sana proper, unafungua bracket then tuna click hapa. Tunasema proper inatumika pale ambapo tunataka kubadilisha text ziwe kwenye small letter, lakini kila neno la kwanza liwe capitalized. Neno la kwanza liwe capital letter au liwe herufi kubwa. Kwa hiyo ukisha click hapo hivi unapiga enter. Kama unavyoona hapo, hii hapa ni Faustini E herufi ndogo zote, lakini hapa tumebadilisha kuwa herufi ndogo, lakini kila neno la kwanza limekuwa capitalized. Kwa sasa hapa kwamba maneno yote yanakuwa ni capital, lower inakuwa yote yanabadilika kwenda kwenye small letter, lakini proper yanabadilika kwenda kwenye small letter, lakini neno la kwanza, kila neno la kwanza linakuwa capitalized. Kwa baada hapo kama nataka kuapply hiyo formula kwa seli zangu zote zilizobaki, kama kawaida nina drag, nina highlight then nina drag. Highlight then nina drag. Haya twende sasa niandike labda mama. Unaona hapo imechange. Hapa kwenye hapa imebadilika, imekuwa yote capital, lakini lower yote yamekuwa herufi ndogo, lakini kwenye proper function M ya kwanza imekuwa ndogo na mengine M ya kwanza imekuwa capital letter na mengine yamekuwa small letter. Kama unavyoona hapa, hapo tayari ni capital letter yote. Hapa yote ni small letter, lakini hapa neno la kwanza ni capital, mengine ni small letter, na neno la kwanza kwenye neno la pili hapa ni capital na mengine ni small letter. Kwa ndo tunavyofanya hivyo. Kama unavyoona hapo, kwa naweza tu nikasema Faustini moja kawaida. Kwa tayari hapa ni capital small, lakini neno la kwanza ni capital na neno la pili ni na maneno yanafuatia ni small letter. Kwa hivi ndo ambavyo unaweza ukatumia formula ya upper, lower na proper. Kwa hakuna haja ya kuhangaika kwamba
umejaza taarifa zako ambazo umejaza kwa small letter, sasa unataka uzibadilishe ziende kwenye capital letter. Huwezi ukapata shida, tayari kuna formula ambazo zinatusaidia sisi kusolve hilo tatizo. Kama unavyoona hapa, ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro, nakumbusha tu ukumbuke kusubscribe ili uweze kupata mafundisho yote yanayoendelea kwenye channel hii, lakini pia ulike, ushare na ucomment. Yeah. Yes, kama unavyoona wanafunzi wanasoma small letter hapa, yote ni capital letter, then small letter, then kila neno la kwanza limekuwa capitalized. Wanafunzi wanasoma darasani. Yes. Kipindi kijacho tunaenda kusoma jinsi ya kutafuta, jinsi ya kuunganisha maneno au jinsi ya kufanya concatenation. Tafadhali subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata tutorial zote zinazoendelea kwenye channel hii. Asante sana kwa kusikiliza video.